mzima. Tusome tu mstari wa 1 hadi mstari wa 6. Kutoka 33 1 mpaka 6 nasema Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Hapa tunafaa tujiulize kwa nini wana wa Israeli walikubali kuvua vyombo zao. Kwa sababu walipata habari mbaya. Na hii habari mbaya ilikuwa ya kwamba Mungu hataenda pamoja nao katika safari yao. Wakaona hii habari si nzuri. Itabidi sasa turudi katika vitu zetu ambazo tunajua kwamba hizi vitu zinatufanya hatuna uhusiano mwema na Mungu. Tunaanza kuzifanya nini? Kuzivua. Habari mbaya ndilifanya wana wa Israeli waanze kufanya nini? Kuvua vitu zao za uzuri. Nikaangalia picture nikaleta katika maisha yetu ya Ukristo. Tunapoambiwa kwamba shetani anatuinda, tunakuwa very alert kuondokea kila aina ya dhambi. Si ndio? Tukiambiwa kwamba hii wiki tuone kwamba huyo Jezebel ametumwa kufanya 1 2 3. Sisi tunakuwa sasa very serious. Tunaangalia ninaangalia hapa, sifai kuangalia hii, nafaa kuepukana na kila aina ya dhambi. Si ndio? Wakati habari mbaya imekuja. Si ndio? Wakati umeambiwa kwamba ukiendelea na hii tabia yako, mambo mazuri ambayo Yesu amekupangia hutayaona. Unafanya nini? Unaanza kurekebisha mapema, si ndio? Kwa maana unaogopa uhusiano wako na Mungu usifanye nini? Usiharibike. Unapoambiwa naona hasira yako ukiendelea sana, ninaona kiua mtu. Habari mbaya. Inabidi unaanza kurekebisha, unaanza kuchukua hatua one by one. Swali ni, wakati habari mbaya sijaipata, itaendelea kutuku, wamesema hapa ni? Vueni vyombo, si ndio? Sisi tunavua matendo yetu ya uovu, si ndio? Ambazo ni hizo 41, si ndio? Tunapoambiwa kwamba hii na hii inaenda kutufanyikia, ni kila mtu aondoe mguu wake mwovuni. Swali ni, wakati habari mbaya sijapata, wakati hali iko shwari, ninapoangalia mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kushoto, mali ninaenda naona kila kitu iko shwari, je, nitazidi kuondoa mguu wangu maovuni? Hii ndio swali tunafaa tujiulize wapendwa, mali tumefika saizi. Hali ndio tunapoangalia katika spiritual realm, muovu anatukimbiza, si ndio? Hasa inabidi tunanyenyekea miguuni pa Yesu na utakatifu ambao anataka, si ndio? The moment tunajua kwamba ninapoingia ndani ya dhambi, Yesu hatakuwa tayari kunisaidia. Kwa maana nimesikia habari mbaya. Tunapatana wapendwa. Baada ya hayo yote, juu tunajua kwamba itafika mahali wapendwa, vitaisha. Si ndio? Vita kuna venye Yesu ataweka watu wapumue, si ndio? Katika hiyo duration still tutaendelea kukagua njia zetu. Tutaendelea kuzijaribu njia zetu wapendwa. Tutaendelea kutoa kila aina ya uovu ndani yetu. Ama itafika wakati sema kwamba vile vita zimepumua, vile vita zimeisha, wacha nifanye nini? Nipumue. Ama tuchukue hii example ya wanajeshi wanaposhinda vita.
Stationi ya kwanza inapanga wapi kwenda? Kujibamba, no? Sindio, wameshinda nini? Vita. Mimi na wewe wakati wakapo shinda vita. Huu ndio wakati wajiambia kwamba juu nimeshinda vita, wacha niweke silaha zangu chini. Nijibambe na nini? Na dhambi. Is it? Tunafaa tuelewa kwamba hata wakati vita vimeisha, Mkristo mimi na wewe tunafaa tukue na silaha zetu katika position zile ilikuwa wakati wa vita. Hakuna kitu inafaa ibadilike hata kitu kidogo. Hakuna kitu inafaa ichange. Tukikumbuka huku nyuma wakati kwa tunapitia vita, si ndio? Alafu nafika mahali masa nakuja nasema vita zimekusha. Siko tunafurahi sana. Alafu hiyo wiki tuna relax. Si ndio wapendwa? Tulikuwa tuna relax kujua kwamba vita zimeisha. Sasa unapumzika, unajinyoosha. Tunasahau pia katika hiyo kujinyoosha kwetu bado adui anafanya nini? Anatuwinda. Hata kama ameambiwa vita vimeisha, still anatumonitor. Ni mahali gani still ataenda kutupata? Due the moment askari ameweka bunduki yake chini, hajui hapa kuna adui anamuinda. Anaweza akakuja achukue bunduki afanye nini? Amuinde nayo. Hasa wakati habari mbaya ipo, wakati pia habari mbaya hayuko, tunafaa kuendelea kuvivua vyombo vyetu vya dhambi. Tunapatana wapendwa, wakati hali ni ngumu, wakati Yesu amefika mahali akaturashishia kila hali ndani ya maisha yetu ya Ukristo, tunafaa tuendelee bado kuondokea aina ya dhambi ambayo ni chukizo mbele yangu na mbele ya Yesu wetu. Anything isibadilike. Kwa maana vita vya Mkristo vinaisha wakati amemrudia mumba wake. Hapo nikasema kwamba vita nimefanya nini? Nimemaliza, nimevipiga vizuri, imani nimeilinda. Tukiambia kwamba vita vimeisha, haimaanishi kwamba imani yangu nimeilinda, vita nimevipiga vizuri kumaanisha kwamba hakuna vita vingine vitaibuka. Hii ni kumaanisha kwamba vita vimeisha, angalia ile mikakati uliweka, uendelee kuweka. Angalia zile silaha ulikuwa nazo, uendelee kuzitumia katika vita vya pili, si ndio? Ama vya tatu. Tukiangalia katika prayer team wetu tulivyoingia, hii si vita vya kwanza ambayo tumeingia, si ndio? Si vita vya pili wala vita vya tatu. Kuna vita nyingi ambayo master ametuambia tumeingia, akatuwezesha tumepigana, yeye mwenyewe akatuwezesha tukapata ushindi ndani yake, si ndio? Sasa inamaanisha kwamba vita bado vingalipo. Mradi tunaishi chini ya hii dunia, mradi tunajitanisha na Kristo, vita havitaisha. Hata kama imefika wakati wapendwa tunapandishwa daraja, juu every test lazima kuna nini? Na daraja, si ndio? Baada sisi kupigana vita, tunakumbuka masa yasema kwamba nimekuja kuwatia nguvu, si ndio? Ni wamewapandisha daraja nyingine. The more tunapandishwa daraja, the more vita vinakuwa vikali sana. Ile daraja tulikuwa daraja ya kwanza, sio daraja ya nne, vita safari na daraja ya kwanza. Tunakaribia daraja. Ni vigogo, hata kwa vigogo. Satan, demon and demon will see. Tutaitaje ya combination na watu watatu? Otero anapigana na nani? Otero na Otero mwenzake saa. Huyo hapa kwa kitu kwa nani? Wale mesaa. Billy. Hmm? Kuna kid. Anasema Billy. Hey, pasi gi. Otero mbaya. Kumaanisha ile kiwango tunapelekwa juu, tunakutana na wale pale Otero pia wenyewe wako wapi? Yes. Tukipelekwa hivi pia wengine wako hapo. Zile silaha tunapewa pia wako na silaha ambapo tukitumia hizi silaha zetu tunawashinda. Tuki assume silaha zetu, silaha zao zinatuangusha sisi chini. So the more tunashinda vita, the more tunazidi kumkaribia Yesu, the more tunazidi kupandishwa cheo. Pia katika ulimwengu wa roho tunakutana na vitu ambazo wapendwa, tukiwa katika level 1
zingetuangusha. Kwa maana hatungeweza kuafikia that level, si ndio? Sasa Yesu anataka nini wapendwa? Silaha ambao anazidi kutupatia, usiangalie inakaa aje, wewe tumia. Kwa maana Yesu anavyo silaha amekupatia, na huyu adui yako ile silaha amesimama nayo, utaweza kufanya nini kumkabili? Lakini ukisa kuangalia silaha zetu, tunaanza kujidharau, tunaanza kusema, ai, shetani vile anakuanga, ati nitumie hii. Vile demon of the sea amekuja, afu unaweza kusema, take more of me, unaona haifanyi, tumia ingine. Si ndio? Hii imekataa, tumia ingine. I cover myself the blood of Jesus. Bado inakataa, si ndio? Kumbuka message ambayo master alikupatia. Before umalize hizi zote, kuna ile itamgonga na atatoka. Sa usijaribu ama tusijaribu kupuuza silaha ambazo tumepatiwa na with our master. Ndio haitafanya, lakini haimaanishi haina nguvu kumkabili adui. Anataka, nunda, usipamuka wakati wa mama B kutuma moto. Anakuanga nini? Persistent. Sindio? Mfululizo. Kumaanisha huyu adui anataka ni mtumie makombora. Inafuatana hivi. Asa umetuma kombora tu moja, unaona haifanyi. Akuya. Asa kaa nimetumia blood of Jesus. Ndiye nazidi kuniletesa ni du.